Ja, man. Wow. That is nice, by the way. Nashukuru sana. Watera mkule watu wa nadijekal, kuli akuna picha, ni audio. Ile ndo utafanya nae? Zile, zile ni instrumentals, chiroro personally. Konga it asa matairo nko bugia si of course ninje ngoreka nango bugia obvious so egasia DJ Carl no koene kia tu ne chi instrumento ngiwete na mimi kucheza nyimbo so as long as omo ligereria na iwete e audio na kondora nango bugia saxophone that is it because the saxophone here is a tool of singing the song that the instrument is playing. I think it's very beautiful. Yeah. Okay, yeah. Brighton, na inje tu wajira maene. Wanyarira linga. This thing with must. Hende kiara veira koro. Ndi kwa ngewe buate. Eke na na. Kiawe dranya. Around 4 years. Like you saying, years old. Yeah. I think this year I'll be celebrating my 40 years. Singing cho. Iko na chagete kubige saxophone. The na kigolete the 21st of October 2020. Oh, 2020. Yes. And is it Corona? Corona wala? Nje. Ndong. Corona. Yes. Hey, let the saxophone. Corona, let the saxophone. Nani ngapi bwana? Hii naenda na laki moja hamsini za Kenya. Original kabisa. 150? Hii ni 150,000. Ya Kenya. Ikiwa unaongelea original. Of course njiro chire chirijia abantu bali baito baba China. Lakini rende. Kana kwa ni original. All right. When wale watu wanaongelea music instruments wanajua what we call Yamaha. And by the way this thing. Na kibono gia ko onions yani tuta bensegima. Yani mtu akisikia ni speedix. Anajua ako na let me say like in Kisi because of course in the other places there are people who play. But I thought nkaligere linkariala izinga Kisi when we talk about live music to what abantu bako bgebita we have everybody people play drums, keyboard. So nga feel there is a missing something. There's a gap. And then mimi nimeishingi kuota na kutamani kucheza saxophone. Unaona ile wanasemanga living your dream. Kabisa. Now I'm living my dream. Because hiyo chinga kinaviro taka tutokende sasa tupigie hiyo kitu. Tupigie hiyo kitu kabisa. Lakini ndio chebara bako tumachi jumbe kabisa Pastor LL kana nyariki atebiringa gaki. Nkwa maiga mango tebiringa salimia sana speedo. Ah Pastor LL kana he loves your commitments and the way you do your music. Yeah, man.